tutafungua kitabu cha Mithali. Kitabu hiki ni kitabu ambacho Mungu ametoa ufunuo kwa Salomon. Mungu akampatia maneno yote ambayo yanafaa kwa uongozi wa taifa lake. Bwana ameongea mambo mengi katika kitabu hiki. Namna gani wazazi wanaweza enda na watoto wao, watoto wanaweza enda na wazazi wao, ndugu kwa ndugu wanaweza kwenda namna gani. Hapa panajaa mafundisho mengi ya kijamii. Haikutoshi tu, pana mashauri mengi ambayo Mungu ameyatoa. Utakapokuwa na muda mzuri, jaribu ufungue kitabu, uanze mwanzo hadi kimalize mwisho, na usiende kwa mbio, ukisome kwa utaratibu. Ikiwezekana maliza hata mwezi mzima, hata mwaka mzima, lakini hakikisha umekisoma vizuri, umetafakari vizuri maneno ambayo Mungu ameandika pale. Yatakuwa msaada katika safari ya kwenda mbinguni. Tutafungua pale kwenye sura ya pili, alafu tutasoma mstari wa kwanza na tutamaliza kwenye mstari wake wa tano. Ni hapo ambapo panapatikana maneno ambayo Bwana anahitaji tuchangie kwa pamoja siku ya leo. Ni ushauri ambao Mungu analeta kwetu. Maana Mungu wetu anapoona tunapotupa njia, tunakwenda pembeni na njia, lengo la Mungu linakuwa ni kuturudisha kwenye njia. Amen. Na wakati mwingine anapoona tunazidi kupotea, tunazidi kutokutii, Mungu anatupiga fimbo. Na wakati anatupiga fimbo, si kwa sababu anataka atuangamize, si kwa sababu anataka tutese, lakini ni kwa sababu anataka turudie kwenye njia. Amen, amen. Kumbe kazi ya Mungu haina kasoro. Kazi yote ile Mungu anaweza kuifanya kwa kutimiza mapenzi yake, haina kasoro. Amen. Shida ni kwamba mwanadamu ndiye anashindwa kuelewa jambo ambalo Mungu analitenda. Ndio sababu Mungu akanena katika kitabu cha Mhubiri, nafikiri ni tano pale, anasema kwamba kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kufurahi. Hiyo yote ni mita ya Bwana. Amen. Bwana anaweza achilia muda wa kulia kwetu ili aweze kuturudisha kwenye mapenzi yake. Bwana anaweza achilia muda wa kufurahi kwetu ili atuongoze kwenye mapenzi yake. Kinachotupasa wanadamu ni kuelewa nyakati ambazo Mungu anafanya kazi pamoja na taifa lake. Na hii ndio sababu taifa la Israeli waliweza kuangamia wote katika jangwa, maana hawakuelewa nyakati ambazo Mungu anazitenda kazi. Ukielewa muda wa Bwana, utatembea na Bwana. Amen. Tusome Mithali sura ya pili, mstari wa kwanza hadi mstari wa tano. Neno la Mungu linasema, mwanangu, Bwana anaanza na ushauri kwako. Neno hili ni kwako na kwangu. Nataka ulisikie, ulicheue. Ninaweza ongea kwa maneno machache, lakini Roho Mungu akufunulie mengi. Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu. Pana vitu viwili hapa. Kama utayakubali maneno yangu mimi Mungu, haitoshi tu kukubali, lakini kuyaweka akiba. Amen. Kwa nini tuyaweke akiba? Ni kwa sababu yatakuwa msaada kwetu huko mbele. Yatatusaidia, yatatuongoza, yatatuonya, yatatushauri, yatatuweka kwenye njia. Amen, amen. Hata
hata ukitega sikio lako kusikia hekima, ukaelekeza moyo wako upate kufahamu. Ah, nampenda Yesu. Bwana anapoongea, anaongea vitu viwili viwili ambavyo vinakwenda pamoja. Neno la kwanza, anasema kusikiliza neno lake, alafu kuweka akiba. Neno la pili, anasema uteke sikio lako, alafu na moyo wako ufungue, ili neno lipate nafasi likae. Maana neno likikaa ndani ya moyo wako, ndipo litakubadilisha, ndipo litakufanya yule ambaye Bwana anahitaji uwe. Kama leo tungali tunapingana na Mungu, ni kwa sababu neno alijapata nafasi ndani ya mioyo yetu. Tunalisikia, na baada ya kulisikia tunakunguta kwenye masikio yetu. Lakini Bwana anahitaji tusikie neno, baadaye tuliweke ndani ya mioyo yetu. Amen, amen. Sema, ukiutafuta kama fedha, ama nimeruka tatu, namu ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu. Hapa ni vitu vitatu ambavyo vinaingia tena. Neno la kwanza, Bwana anaongea juu ya hekima. Neno la pili, Bwana anaongea juu ya busara. Neno la tatu, Bwana anaongea juu ya ufahamu. Katika maisha ya mwanadamu, ukikosa hekima na ukikosa busara, ufahamu hauna nafasi. Ndio pale maneno ya Mungu wanaweza kutufundisha, lakini kwa sababu ile hekima ama ile busara haiko ndani mwako, unapoteza ule ufahamu. Unakuwa unasema siku ile walihubiri, lakini sijui walihubiri nini, Mungu alihitaji nini. Unashindwa kufahamu sasa lile neno la Mungu, maana hekima na busara vilikosa kwako kwa ajili ya ile neno. Amen, amen. Nne, ukiutafuta kama fedha. Ni kitu gani tutatafuta kama fedha hapa? Ufahamu. Maana bila ufahamu hakuna jambo lolote tunaweza kutenda ili tuyafanye mapenzi ya Mungu. Ni ufahamu ambao unaturudisha kwenye neno la Mungu. Hapo unajua neno la Mungu linasema nini. Mungu wakati fulani alihitaji kusema nini, kwa wakati huo anahitaji nini, kwa wakati utakaokuja kutakuwa nini. Ni ule ufahamu. Bwana anahitaji utafute ufahamu kama fedha. Maana katika dunia kila mtu anahitaji pesa, si vile? Kila mtu anapiga mbio ili apate pesa. Vile vile katika maneno ya Mungu, katika ufalme wa Baba, Bwana anasema kitu kikubwa, tutafute ufahamu wa neno la Mungu kama vile tunavyotafuta fedha. Hapo tutajua kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tano, anamalizia, anasema ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Amen. Tunashindwa kumcha Mungu na kumjua Mungu kwa sababu ndani mwetu fahamu hakuna. Na kama tunakosa fahamu, ni kwa sababu tunakosa hekima na tunakosa busara. Kumbuka, Salomoni alijua kitu hicho. Nimeongea maneno haya jana juu ya Salomoni. Alijua kitu hiki, kwamba kusudi afahamu Mungu ni nani, ili
kitu chochote, lakini nahitaji kwanza unipe hekima. Amen. Ndio mwanzo wa kumjua Mungu. Bwana atakapokupa hekima, mwambie niongezee busara. Na baada ya busara ndipo ufahamu utapatikana. Wapendwa, tutafute ufahamu wa neno la Mungu kama vile tunavyotafuta pesa. Wengine hata wako wagonjwa, lakini asubuhi anaamka anasema nitaenda kazini, sitashinda. Iko nahesabia ile cheke yake, anasema nikishinda leo ile 600 sitaipata, ile 1000 sitaipata. Anapiga mbio tena, anaenda kwa kasi, anasema nitaenda, nitafanya kazi, hata mimi mume nitafanya kazi. Bwana anahitaji tupige mbio kama vile tunavyotafuta pesa, tutafute ufahamu wa neno la Mungu, ndipo tutapona na mitego ya shetani, ndipo tutapona na maangamizi ya shetani, ndipo tutakuwa msaada kwa ulimwengu. Na Mungu awabariki. Tuseme nini kwa mwalimu wetu? Amen, amen. Tumchapie tena makofi. Anatulisha kabisa, neno nzuri. Biblia inasema taifa langu linapotea kwa kosa nini? Maarifa. Maarifa ni ufahamu. Bila ufahamu taifa linapotea. Haleluya. Amen. Bila maarifa taifa liwezi kuwa na nia moja. Lazima taifa liwe na maarifa. Kwa hiyo Mungu abariki mtumishi wake, na abariki neno ambalo ametupea. Haleluya. Amen. Na naomba sasa tusimame tumalize ibada yetu. Naomba mtumishi wa Mungu Kashindi atuombe maombi ya kutawanyika. Na mchungaji wetu Pastor Sungura atabariki mkutano. Baba mtakatifu ushie mahali pele kutukuka. Tumekushukuru kwa sababu muda huu wewe ndio ulitupa, na tumepata shukrani kutoka kwako Bwana. Asante kwa sababu tumepata maandalizi ya kufika mbinguni. Neno hili ambalo tumekwenda kuandaliwa na mchungaji lizame kama nanga, kama vile watu wanaolisha ndege wanavyolisha vitoto vyake. Asante, tutafakari neno hili ili tupe njia ya kwenda mbinguni. Utukuke Bwana kwa sababu unastahili. Tulianza na wewe, na hata tunataka kurudi manyumbani utawanike na wewe. Utukuke Bwana, sifa ni zako, una shukurani. Na amini tunaomba na kutimiza ni kwako. Tia utukufu kwa jina lako Kristo Yesu. Amen. Amen. Tunasema tena asante Bwana kwa upendo wako wa ajabu ambao ukome kwa ajili yetu. Bwana wetu na Mungu wetu, tunaenda pamoja na wewe na tunaendelea pamoja. Ninachoomba Bwana, kama vile neno lako kwa taifa lako, baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka na Yakobo ziende kwao. Tulinde Bwana majumbani kwetu, amani na salama zitutangulie. Ee Mungu, panapo magari Bwana wa mbinguni uongozi udereva. Baba, na sisi tukifuata malaika wa mbinguni wakienda pamoja na sisi. Mungu wewe, tutakapokuwa nyumbani kwetu tunaomba utulivu. Utufiche chini ya mwavuli wako Bwana. Hadi tutakapofika siku nyingine kama na hii, tunaporudi Bwana, turudi na sifa za shukrani kwako. Asante Baba yetu, kwa sababu kwa Mungu nasikia na unatenda. Tunaomba hayo katika jina la Yesu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na kila mmoja wetu sasa na hata milele. Amen. Amen.